mimi pamoja na maofficers from the ministry ni kuhakikisha kuwa contractor akija atafanya kazi mzuri, kazi quality na amalize kazi on time. Kwa sababu kila mkuria hako na haki ya kupata maji ya mfereji kwake nyumbani. Si ndio? Hivyo kazi itaanza hivi karibuni na in 1 year tutakuwa na maji manyumbani. Na niombe Migori water service provider, tunapoteza maji mingi sana katika transmission. Na nyinyi mkuu wa wananchi, muwe ambassadors wetu wa maji. Mnajua mito yetu sio mikubwa, so lazima tu conserve maji. Mimi kila mahali nasimama naomba wananchi wawe vigilant, makini, ndiposa tu conserve maji.